Moja pia kati ya taarifa ambayo watu wengi pia hasa taifa la Ukraine lakini pia huko mataifa ya NATO wamesubiri kukiona usiku wa leo ni kuhusu taarifa ambayo pia HUR hapa ni shirika la kijasusi kutoka huko Ukraine wameweza kuripoti ya kwamba Urusi usiku wa manane wa Mei 19 inapanga kuzindua au kurusha kombora la masafa marefu, na ikiwa ni kama tishio kwa Ukraine lakini pia mataifa ya NATO. Hivyo basi karibu sana ni kufahamisha hichi ambacho pia wa Ukraine wameweza kuripoti ya kwamba Urusi bado inazidi kufanya uzinduzi wa makombora ikiwa ni tishio kwa NATO, lakini pia Marekani kwa ujumla ambaye ndiye nchi kiongozi katika shirika la NATO, lakini pia ndiye taifa pekee ambalo pia linatoa msaada mkubwa wa kijeshi huko nchini Ukraine tangu kuanza kwa vita hivyo Februari ya mwaka 2022, ambako pia wakati hilo likisubiriwa kufanyika usiku wa leo, bado pia watu wanasubiri kuona kila ambacho rais wa Urusi bwana Vladimir Putin na rais Donald Trump watakizungumza usiku wa leo kuhusu kila ambacho pia Donald Trump aliweza kuahidi ya kwamba atafanya mazungumzo ya simu ya moja kwa moja na bwana Vladimir Putin. Basi na kusikia kwamba karibu sana JMTV, na kusikia tu ya kwamba unakukumbusha kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe basi unaweza kufanya hivyo sasa, ili pia ripoti zote ambazo nimekuwa nikiziweka hapa basi nawe pia uzipate kwa muda mwafaka kabisa. Kwanza nikianza na ripoti kabla uchambuzi wa taarifa hii, ambako Urusi inapanga kurusha mafunzo ya kombora la masafa marefu la RS-24 usiku wa manane wa Mei 19. Ujasusi wa kijeshi wa huko nchini Ukraine maarufu kama HUR umeweza kuripoti hivyo, ambako pia kulingana na shirika hilo la ujasusi kutoka huko nchini Ukraine limesema ya kwamba kombora hilo litakuwa la kichwa cha vita cha mafunzo, na hatua hiyo inanuia kuitisha Ukraine pamoja na mataifa ya wanachama wa NATO lakini pia Umoja wa Ulaya, ambako uwezekano wa kurusha kombora hilo lenye uwezo wa nyuklia utafuatia mazungumzo amani huko Istanbul ya Mei 16, na inajiri saa chache kabla simu inaripotiwa kati ya Rais Vladimir Putin na rais wa Marekani bwana Donald Trump. Uzinduzi huo pia umepangwa kufanyika karibu na kijiji cha huko Sivoboden katika jimbo la Sievierodonetsk, takriban kilomita 100 tu kaskazini mashariki mwa Yekaterinburg. Hii pia ni kulingana ujasusi wa Ukraine maarufu kama HUR. Shirika hilo pia halikubainisha lengo linalowezekana la shambulio linalowezekana kuhusu uzinduzi huo. YAS au RS-24 ni mfumo wa kimkakati wa kombora la balistiki linalozunguka mabara lililopitishwa na Urusi mwaka 2009 na una umbali wa kilomita takriban 11 na ukiwa na kichwa cha vita, nguvu ya kulipuka sawa na tani milioni 3 za trinitrotoluene yani TNT. Uzinduzi unaowezekana unalingana na matumizi ya Urusi ya kombora la masafa ya kati la Oresheniki yani IRBM katika shambulizi lake dhidi ya Dnipro mwezi Novemba mwaka uliopita, ambalo pia lilifuatia kuondolewa kwa vikwazo vya Magharibi na Uingereza kwa mashambulio ya masafa marefu ya Ukraine ndani ya Urusi. Mgomo huo pia ulifuatiwa na kampeni ya vyombo vya habari vya Urusi iliyolenga kupunguza uungaji mkono wa Magharibi kwa Ukraine. Na hiki pia ndicho ambacho kimeripotiwa na ujasusi wa kijeshi kutoka nchini Ukraine yani HUR, ya kwamba Urusi katika usiku wa leo watafanya uzinduzi wa mafunzo ya kombora la masafa marefu linalofahamika kama RS-24, ambako pia wakati uzinduzi huo ukisubiriwa kwa hamu, basi pia watu wengi au nchi za NATO lakini pia Ulaya kwa ujumla wanasubiri kuona kile ambacho pia Putin na Donald Trump wataweza kuafikiana katika siku ya leo, ambako pia Trump alitangaza kwamba atazungumza na rais wa Urusi bwana Vladimir Putin kuhusu kile ambacho pia Kremlin imesema ya kwamba mazungumzo hayo lazima pia tabezi kwenye mazungumzo ya zamani au ya hivi karibuni ya huko Istanbul ya Mei 16 ambayo pia ilifanyika katika nchi ya Uturuki katika kutafuta mwafaka wa kumaliza vita kati ya Urusi na Ukraine. Hivyo basi ambacho kitakuwa kimejiri nitakufahamisha hapa. Cha msingi endelea kunifuatilia kila siku na kila wakati
ili pia ufahamu mengi zaidi ambayo nakuwa nakufahamisha kutoka kimataifa zaidi. Ripoti nyingine ambayo nakufahamisha muda huu ni kuhusu Ukraine kushambulia rada ya Urusi na maghala vifaa vya kijeshi katika Bahari Nyeusi huko nchini Urusi. Basi pia karibu sana katika undani wa ripoti hii. Huduma ya usalama ya Ukraine inayofahamika kama SBU imeharibu mfumo wa rada wa Urusi na vifaa vya ghala vilivyo kwenye majukwaa ya uzalishaji wa gesi katika Bahari Nyeusi kwa kutumia mgomo ulioratibiwa wa ndege zisizo na rubani. Shirika hilo pia liliweza kusema hivyo siku ya leo ya Mei 19. SBU imesema ya kwamba operation hiyo ilitekelezwa na kurugenzi kuu ya 13 ya idara yake ya kijeshi ya kukabiliana na ujasusi, ambapo ujumbe huo pia ulihusisha mchanganyiko wa ndege zisizo na rubani za majini zinazolenga miundombinu ya kijeshi ya Urusi iliyowekwa kwenye mitambo ya uchimbaji visima vya pwani ya Ukraine. Inadaiwa kuwa ndege isiyo na rubani ilishambulia moja mifumo kwa mara ya kwanza, ikifuatiwa na ndege isiyo na rubani ya majini iliyotoa mlio wa pele. Katika operation moja maalum, wataalamu wetu walitumia aina mbili za ndege zisizo na rubani ambazo zilionyesha ufanisi mkubwa wakati wa kufanya kazi sanjari. Shirika hilo pia liliweza kuainisha hivyo. SBU ilibaini ya kuwa shambulio hilo ni sehemu ya juhudi zinazoendelea za kusafisha Bahari Nyeusi kuwepo na vifaa vya kijeshi vya Moscow. Pia operation za awali za ndege zisizo na rubani za SBU zimeripotiwa kulenga daraja la Crimea na meli 11 za kivita za Urusi. SBU kwa kawaida pia hutumia ndege zake zisizo na rubani za Sea Baby kwa shughuli katika Bahari Nyeusi, huku ujasusi wa kijeshi HUR ukitumia ndege zisizo na rubani za Magura. Mapema kabisa katika mwezi Mei mwaka huu pia Ukraine iliweza kurusha ndege zake mbili za kivita za Urusi aina ya Su-30 kwa kutumia makombora ya angani hadi angani yaliyoweza kurushwa kutoka kwa ndege zisizo na rubani za Magura-7 na helikopta mbili za Urusi Mi-8 mwezi Disemba 2024. Inakumbukwa ndege zisizo na rubani za Magura pia zilizamisha meli ya doria ya Urusi inayofahamika kama Sergei mwezi wa 3 tarehe 5 mwaka uliopita 2024, na ile ya kutua ya Kaisali Konikovi mwezi wa 2 tarehe 14 2024. Kufikia mwaka 2024 pia Ukraine iliweza kuripotiwa ya kuwa ina uwezo wa kuharibu au kuzima theluthi ya meli ya Bahari Nyeusi ya Urusi katika kampeni yake ya kutumia ndege zisizo na rubani na makombora, licha ya faida kubwa ya Moscow katika uwezo mkubwa wa kijeshi wa majini.